This program is rated 14. Viewer discretion is advised. Hey, what? I'm going to my young little road. Probably be on to banking conde go there. I've been a mother and yes, we are junior. We are it. Hey, you do that, fast. What? Hi, Popo. Popo, eh? Daddy, you want to go on? I'm going to go to the house. And in the vicinity. I'm waiting. I'm going to be a good one.
Takala chete iwe. Wakuba. Upo si muna ataku palanidi ni mama. Subahiri mwe. Pebana abite. Anandiro wele la satana. Uyirogu ya joncho? Ni mpaka kushibinda kwanga. Pabedi langa. Usa ndibata ule mbanji. Zanu zosa magabangira u. Ndeo ndibere kere mwana. Oh, kwa ni kani ya gende imene yewele. Siningama gambirani manjira ini. Ine nitabwele sa mamuna nyumba mwanoma ini mwanga mbeba. Zahere kese. Ndibo mene ularuru gambuja. Chuma. Ana hile. Ndiba trading ipa. Mafandi bwene za mweti. I'm going to go to the house. Angai mvimene mbanga. Sama ziwe. Mageda manuri ndirawe libe tolo. Uzi. Akusumbwa na bwela za jitlombo. Faiza. Amadi mulenje akagera. Kugenda usaponya. Mbala mizima gira kuru kwa satira. Na fisi titele. Ni umakacha ngamwe. Usamalinka ni magabe. Iwe ndi nyenyezi. Mwena ubadu wa mekwa kutari heve. Ono ndi zapatu mkama yu choka hapa. Ndugu toka. Mwuzi muna nukatisa wakambaza ine ya ndita wakambaza ine. Yemeso ndi nkazi bodiwe. Uti. Mkama tipatu mkama tindani kaya. Faizi. Tukambaza kazi osamba bana. Uta mtuzuri jani? Mwuti weka sumazi. Mwuzi muna tu. Osuku surati mwujepa. Iwe ndi nebazi. Ndiyo funika chukwala boja nyatwe. Iwe ndi tonzi. Banjisu. Ngandije lwezi. Ndiyo fuzega imena lwezi. Faiza tangu ima gaiti chalwezi. So soje za. Kupaswa mwini. Ngama mwini wisa mwini pafepi. Mani, sinima zote ngini ndi mamosho pachoche. Ma, amini. Tu majeza popo. Kuyenda so popo. Ina hundu lezi. Ngoda sezo, kumafuta muna zetu. Ndeno mwini mwazi vati, ngango yula. Aba, si popo. Ndi umzungu wa mazungu. Mwini ya gani? Hii, aseji. Mwana jani. Sengadizu kumafuta ngo tema ka bebe. Kena ya kabo. Ndeka mbu kambu. Funa kufa jani. Ebindu lagi ba. Mangozi vari sadwa. They told the business man. So I got engaged with him. Mara se, no so zungu vudo ziwe. Fo inenga de vipi andi tele, wengine zikatenga wosi.
Mamma, I said, Guinea and Gobola, I said, visa, visa. Visa, I am going to join you. A fan, Chifoy do not release. Then was the young and dinner bolo. Dinbe, I also am cool, I say, we are over, okay, museum. I see a mother, the man, Miss. Kuduri se kulindi pindu. Kumoso di kumangolo wa visa visa. Kumachena. Kani kumachena. Sato zibasa na ula za wazi kumangu. Kupanda kifuwa duwani. Amo ina mwini? Hai, shasha na amini. Walo wambo mamwe. Na nisi ila makiza. Hatika mna kukiriza na zijani. Awe, straight. Fano yoyo. Mwaseni mkunama. Tiko kwa babet. Akula wajia kankazi kine kama kala majani tunyamu. Kamera kacana kasi? Kau cuma nobel, itu kau tidak kau dia. Dia museum amal itu di sana rancit. Anali inzai kau pun dah benar pun dia. Mula ni sahaja ti, amai. Dari he gay. Nau kau di mana mina kau kemana naya bapa? Dujuran kau fosilan hai naya ke? Naya kau gana kan? Iya, ibu. Kau di amal itu rancit. Nalu an kiki walu. Mano sana nuno basi nuno, nangu kuya basi nuno adenge zimeneji na lijaje. Sina kamari doja kama mtoka kuta funa zingine zina madana mafuta fute. Odi, odi, zikomo. Muri banje bamu. Ndiri bino ka ino mai. Ndiri bino nso. Zikomo. Aje mwana je nangwe. Mwandi kumbukiye. Ah. Ni saname. Muna ri pusa za ujembera bino kwa decho. Oh. Ah ah. Sabana kuno. Kuno koni mafuna ah mati a Joyce Chingota. Kumano zikuoni kanga demu inaenda sokoni za nyumba eti. Mungu first name huyo. Fana anda kazanga nyumba hii. Kumano hiyo ndi Mrs. Joyce Chakulungwa. Ndi mungu da bi Joyce. Oho. Ndiyakutinda soko nizadi. Tufuka mendi kwa funa ineo, sea pa banja hai. Kumano wa mina mandipata mapu, amatindi kunoko nditu. Kapena mina ndi nguwa ya ngana kusiki, mina kuteka wada kukona. Aditi! Aditi! Kularenda ya ndo tukuno. Chapu yu. Hii mwajita mwane. Alipo, akuta kukwela. Nditu. Ndemu ni tanzi kama kama vili. Hai, ziko mwanda kukwela. Ndisiye gaezi. Inu pumani. Ziko. Unalu ule ndotu basi. Hai, mwafika basi. Ziko. Mulibwa njimahi. Most of your chances already blew away. Take a look at yourself, take a look at yourself, take one big look, take a look at yourself, take a look at yourself, take a look at yourself, take one big look, take a look at yourself. Listen, forget the diss and I'm admitting I've done some wrong, also wrote some dope songs. My man Roy, we brought the vibes along. Now I'm done. Anjing, bukan ni kau rupa balari ka? Timasukirane, aji nyamata. Timasukirane, di magolo. Pasuku nana. Timasukirane, no musaila jibatala, no musaila jibatala.
more silence. Adi yamata oti de deza. No more silence.